wakati rais ameapishwa 2022, huo mwaka budget ambayo ilikuwa imewekwa kwa serikali kwa sekta ya elimu ilikuwa shilingi bilioni 500. Lakini kutoka 2022 mpaka sasa kila mwaka tumekuwa tukiongeza hiyo bajeti. Imeongezeka kila mwaka. Sasa hivi mwaka ambao unaisha June, financial year ambayo ni mwaka wa kifedha ambao unaisha June, tutakuwa tumetumia mwaka huu bilioni 702 pesa ya Kenya. Kwa hivyo Rais Ruto ametoa budget ya pesa ya elimu 7 na bado bilioni 702 ifike bilioni 765. Mingi wananchi na wazazi hawakuwa na uhakika na ule mtaala wa elimu ama curriculum ya CBC ambayo siku hizi tunaita CBET, Competence Based Education and Training. Siku tukabadilisha hiyo utaratibu. Sasa hiyo mtaala wa elimu wa CBET sasa umenyooka na tuko na transition mpaka senior school ambayo inaendelea vizuri. Jambo la tatu ambalo tumefanya elimu, tulikuta kulikuwa na uhaba wa walimu Kenya hii zaidi ya 1116. Wale walimu walikuwa wanahitajika, na tukasema katika manifesto yetu ya UDA tutaajiri hao walimu 1116. Hiyo ahadi tumetimiza kwa sababu already mpaka saa hii tumeajiri walimu 1,100 na mwezi ujao tutaajiri wengine 20,000 tufikishe walimu 1,120 ambao wameajiriwa na serikali hii. Ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka, na tungeenda na hiyo spidi ya 5,000 teachers per year, ingetugharimu miaka 20 kuajiri walimu 1,100. Sasa wengine 20,000 wafike 1,120 katika miaka 5. Ni fire si fire? Si ametuajiria walimu 23,000 classrooms. We are building 1,600 laboratories. Ndio kila sehemu, kila shule. Hiyo madarasa 23,000 tumejenga, 16,000 kupitia Wizara ya Elimu na 7,000 tumejenga tukishirikiana na wabunge wetu kupitia National Government Constitution. Naenda Technical Training Institute. Tumefanya mabadiliko katika Technical Training Institute. Tumeleta mabadiliko aina 3. Kwanza tumeleta mambo inaitwa recognition of prior learning, ambayo inatambua wale ambao ni mafundi lakini hawana certificate. Badala ya kwenda kukaa miaka 3 katika polytechnic ndio wapate polytechnic, wapate certificate. Kama wewe ni fundi wa mbao, fundi wa mawe, fundi wa stima na unajua hiyo kazi lakini hauna certificate, tunakupeleka pale kwa polytechnic ama TTI kwa wiki 2, wiki 3. Tuna assess ujuzi wako, tunakupatia certificate. Huyu Doris Donya amesema ya kwamba mama akiomba kitu hanyimwi. Ni kweli si kweli? Kuna mtu anaweza nyima mama kitu? Si mama apewe kile ameomba? Mama apewe asipewe? Mama apewe asipewe? Wangapi wanasema mama apewe, mama apewe, mama apewe? Kwa hivyo wewe Mama Doris, kwa sababu umeote na Mheshimiwa Jaffe Nyakundi, mimi naenda kutafuta idara ya serikali ambayo inahusika, tutengenezee hao wanafunzi borehole, kisima cha maji, wawache kwenda mtoni. Mwacha buna morego ugita monga ina mumroyo abantu baminto. Your Excellency, I am here because of just one reason. Kushukuru kwa sababu ya mambo mazuri ambayo mmetuahidi katika Kitutu South
na kushukuru mheshimiwa huyu Japheth Nyakundi kwa kukumbuka kwamba sisi pia watu wa Kitutu South tuko area. Erebia osere bobe. Kama muroye asilia akolile ga Kitutu Chache North. Mugwanja na ere koleka Kitutu South. Inukalia majirani waito. Abantu moya muwage chikura Kitutu Chache South moina. Igage tara moina. Your Excellency, I've been reminded in a special way. There is a road that was promised by the President. The road that starts from Jokvilla to Egesakio-Garo, to Getare, to Iranda, to Nyakoe, to Kyoge, to Matongo, to Raganga. Your Excellency, the only reason that we cannot move, that these people are ready to support government, but kindly, Your Excellency, I plead with you, with humility, that road is a very special road in the eyes of Kitutu Chache South voters. God bless you, and Minto, Kimongo, Alero Mumbrenda, the governor, Nera Bunge, as from what on the 1927. Ya mwisho kabisa, naibu wa rais, mimi nimesikia wale wengine wanapiga kelele ati wanasema kura ya 2027 imepangwa kuibwa nini. Mimi nataka niwaambie nyinyi jipange. Unajua, ukisikia mtu anaanza kulia saa hii mapema, anaanza kuharibu hewa, jua huyo mtu hajajipanga. Ambia hao watu wajipange. Sisi tumejipanga, tumeleta barabara, tumeleta stima, na tumekuja kuona wananchi. Wao pia wajipange. I want to assure the people of Kenya that there is enough money to conduct a free, fair, credible and verifiable election. The elections of 2027 will be free. For those people who want to propagate that there will be theft in the election, there will be no theft in the coming election. Make sure that you prepare yourself well. Go to the people, sell your manifesto, sell your agenda, and tell the people of Kenya what you're going to do for them. Sisi tumejipanga, nyinyi jipangeni, tukutane 2027, nyinyi tumalizane na nyinyi mapema saa 12.